bomu mabuti na isasi. Missile na nuclear weapon. Maandamano na umande, ndisiyo ndhima ikuli andhi ya rasi ya yunga mieka osu. Ndongo isiki vathakonisi ya ndhiyo ndhe, isiende kumio kanyo kula kwe musumbi wa Russia Putin. Haunga mieka osu, ba atina bakuonwa kila kita elito kuonwa mundo. Ukraine, bulo chut. Musumbi wa ndhe ya Ukraine wende na ukuli ya ndhisi ondhe musapoti mkwate mbau, nikendabi kina usinda Russia. Is the aggressor. Putin chose this war. Musumbi na ke wa US, Joe Biden ni wa umiokani kula kwende ya Russia yunga miaka usu, mbati uni kupikia na kuibia umuana kikondela mea kuikika kuku Ukraine. Europe and the whole of the international peace order. And we will hold President Putin accountable for that. Für Europa. Mit seinem Angriff auf die Ukraine bricht der Russ. Kaona ambiye Russia manaendiende ya Ukraine. Mandere kukumia na kukumia mupusumbelo ya Ukraine uende na kuika. Cyber. Russia nina akisema mwana ndito ndo miunga mia. Na jienda kukuika kila inende kuika kukundi ya Ukraine kumia mupusumbi wa ndesu. Niripoti ya Jamaa TV kuma kukivu ndia Ukraine. Neon Nesma.